iliyopo halmashauri ya mji wa Mburu ya ukosefu wa walimu wa sayansi inafanana kabisa na hali ya halmashauri zote za mkoa wa Pwani kuwa na uhaba wa walimu wa sayansi. Je, ni lini sasa serikali itatupatia walimu wao wa sayansi ili kuweza kukidhi mahitaji? Asante. Kwa kuwa swali hili linajirudia, sasa Mheshimiwa Waziri wa Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Mheshimiwa Umi Mwalimu, nataka kauli yako sasa hapo. Mheshimiwa Spika, ni mshukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri Silinde kwa majibu mazuri, lakini ni mshukuru sana Mheshimiwa Hawa Mchafu kutaka kujua ni lini serikali itapeleka walimu wa sayansi katika shule za sekondari za mkoa wa Pwani. Mheshimiwa Spika, kama ulivyosema, tunakiri tunayo changamoto ya uhaba wa walimu wa sayansi, na uchambuzi ambao tumeufanya ndani ya miezi mitatu katika kuna shule takriban 1000 za sekondari, wanafunzi wetu hawajawahi kukutana na mwalimu wa physics face to face, lakini tuna shule takriban 400 watoto wetu wa sekondari hawajawahi kukutana kumuona mwalimu wa hesabu akiingia darasani. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, tatizo hili tumeliona, na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kutupa kibali cha kuajiri walimu katika mwaka huu wa fedha wa 2020 na 2021. Na Mheshimiwa Spika, waheshimiwa wabunge, tunakamilisha uchambuzi wa maombi ya walimu ambao wameomba nafasi hizi za ajira tulizozitoa, na kipaumbele kama tulivyosema Mheshimiwa Spika ni kutatua changamoto hii ya walimu wa science hususan pia katika masomo ya hesabu. Lakini Mheshimiwa Spika, niongeze sambamba na kuendelea kuomba kibali cha ajira kutoka kwa wenzetu ofisi ya Rais Utumishi, tumeona ipo fursa ya kutumia maendeleo ya ICT, Information Communication and Technology, ili pia kuwawezesha wanafunzi wetu kupata masomo au walimu wa sayansi na hesabu kupitia mtandao. Kwa hili ni jambo ambalo tumeliona, tutaweka walimu wazuri, watarekodi mada zote muhimu, alafu wanafunzi wetu watakuwa pia wanaweza kusoma masomo ya science kwa kutumia njia ya mtandao. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa kunipa fursa hii. Asante sana kwa majibu ya nyongeza.